Ni kwa nini uchumi wa Tanzania uko chini zaidi ya uchumi wa Kenya? Hili ni swali ambalo Watanzania wengi huwa wanajiuliza. Ni kwa nini pesa ya Tanzania iko chini ya pesa ya Kenya? Wanajiuliza sana haya maswali. Kwa sababu huwa wanachekwa sana. Unapobishana na Mkenya katika mitandao ya kijamii, cha kwanza atakwambia Kiingereza hujui, cha pili atakwambia pesa yenu iko chini, na cha tatu atakwambia uchumi wenu uko chini. Leo ngoja nielezee kwa undani kwa nini hii hali iko hivi. Mimi ninaitwa Rachel Robin. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi. Tanzania tulitawaliwa na Mjerumani kuanzia miaka 1800, Kenya walitawaliwa na Muingereza kuanzia miaka 1800. Mjerumani alipigwa katika vita kuu ya kwanza ya dunia, tukaanza kutawaliwa na Muingereza. Mjerumani aliondolewa hapa mwaka 1916, Muingereza akaanza kututawala. Muingereza huyo akawa anaendelea kuitawala Kenya. Kwa hiyo Kenya, Muingereza alienda kufanya uwekezaji pale kuanzia miaka 1800 na hakuna aliyeenda kutibua uwekezaji wake mpaka mwisho na hapa Kenya uhuru. Lakini sisi Tanzania, kile alichokijenga Mjerumani, Muingereza alikuja kukitibua na kuanzisha upya uchumi mwaka 1916. Kwa hiyo tulianzishwa upya. Kwa hiyo hatuwezi kuendana sawa na kasi ya Wakenya ambao wao hakuna mtu aliyetibua yale aliyowajenga mkoloni wao kuanzia mwanzo. Tulipopata uhuru Tanzania, rais wetu wa kwanza Julius Nyerere. Nyerere hakutaka kabisa mambo ya wakoloni. Tanzania ilipopata uhuru alihakikisha inakuwa ni uhuru wa ukweli. Kwa hiyo aliondoa sera nyingi sana za wakoloni. Tuliingia katika sera ya ujamaa, usawa kwa wote. Mali zikawa zinamilikiwa na serikali, alafu watu wote tunaishi kwa usawa. Ilikuwa ni maamuzi magumu sana ya Nyerere kwa sababu yalienda kinyume na wakoloni wake. Kwa hiyo ni lazima walimbania kwa kiasi kikubwa sana ili ashindwe kuendesha uchumi. Kenya, rais wao wa kwanza alikuwa ni kipenzi cha wakoloni wao. Wakoloni wa Uingereza walikabidhi nchi Kenya kwa mtu aliyemtaka, lakini kwa Tanzania walikabidhi kishingo upande kwa mtu ambaye alienda kinyume na sera zao. Kwa hiyo Kenya waliendelea na sera zile ambazo magharibi wanazipenda. Tanzania hatukuendelea na sera ambazo wakoloni wetu wanazipenda. Kwa hiyo wao wakoloni wakaona pale ni sehemu salama kwao kufanya uwekezaji. Kwa wakoloni hata walipowapa uhuru wakaendelea kufanya uwekezaji. Hata majeshi yao hawakuyaondoa. Majeshi ya Muingereza yako Kenya mpaka leo. Lakini Tanzania ilibidi waondoe mpaka majeshi yao kwa sababu tulitaka uhuru wa moja kwa moja na kujisimamia katika system ambazo tutazitaka sisi. Ilikuwa ni ngumu. Wakati huo Kenya wakawa wanaendelea kushirikiana vizuri na wakoloni kienda kufanya uwekezaji pale Kenya kwa namna ya kipekee. Sisi Tanzania tulichagua kuwa bize kutengeneza system zetu, lakini pia tulichagua kuwa bize kusaidia mataifa mengine ili na yenyewe yapate uhuru. Nyerere alisimama kama kinara cha kupambania uhuru katika nchi nyingine. Tulipopata uhuru wetu, hatukutaka kushiba na kulala kwa raha huku kuna wengine wanafanya kuwa watumwa. Kwa hiyo tuliamua kuungana na Afrika Kusini, Zimbabwe, Angola, Mozambique, Namibia, nchi mbalimbali za Afrika. Nyerere aliungana nazo na kuwasaidia kwa hali na mali mpaka na wenyewe wakapata uhuru. Huku na sisi wenyewe tukiwa hatuna uchumi mzuri, ndio tunaanza tu kuendesha uchumi wetu, lakini Nyerere aliona ni lazima na wao wajikomboe hata kama na sisi bado hatujaweza kupata ambayo tunayataka. Kwa hiyo wakati sisi tuko bize katika kupambania mataifa mengine ya Afrika na wenyewe wapate uhuru, Wakenya wao walikuwa bize wakiingia mikataba na wakoloni wao na washirika wa wakoloni wao. Mkoloni wao Muingereza, washirika wa Muingereza Marekani, Wajerumani huko na wakina nani, washirika wa Muingereza kwa kipindi hicho. Unaona kipindi hicho ilikuwa ni Ujerumani Magharibi, sababu Ujerumani ilikuwa imegawanyika pande mbili. Kwa hiyo watu kama Ujerumani Magharibi, Waingereza, wa Marekani, wote hao ndio washirika wa Kenya wanafanya uwekezaji. Sisi hawezi kufanya huo uwekezaji kwa sababu sisi tulikuwa tumekataa wao kuendelea kutawala mataifa ya Afrika. Kwa hiyo sisi tukawa tuko bize kuwapinga ili mataifa mengine ya Afrika yapate uhuru. Na ndio maana mwisho wa siku Nyerere akawa anaheshimika sana Afrika kwa sababu alikataa kushiba huku akina Mandela wanateseka mikononi mwa wazungu, huku sijui akina Mugabe wanateseka mikononi mwa wazungu. Kwa hiyo wenzetu wakawa wenyewe wanaendelea kujenga uchumi, sisi tukawa bize kupambania uhuru wa Afrika. Nafikiri mpaka hapo unaona kabisa kwamba ni wazi lazima wao watatuzidi. Wenzetu nchi za magharibi ambazo ndo zinazo control system kubwa za fedha duniani kama benki kuu pamoja na IMF wakawa wanaendelea kufanya nao kazi na kufanya uwekezaji kwao. Sisi tulikuwa tuko bize tunawapinga wakoloni wetu kwa sababu hatuwezi kuendelea kushirikiana na mkoloni wakati kuna Waafrika wenzetu wanafanywa watumwa, wananyanyaswa kwenye ardhi zao. Ni lazima tuwakomboe. Hivi ndivyo Mtanzania alivyo. Mtanzania ndio maana huwa ana sifa ya ukarimu.
Mtanzania hawezi kulala alafu mwenzie pembeni analala njaa, yeye akalala kashiba. Kwa Nyerere hiyo ilimshinda kutizama hivyo, kwamba nikae naingia mikataba na wazungu wafanye uwekezaji Tanzania tuwe vizuri kiuchumi. Wazungu wao wanaowatesa wa Afrika Kusini, wazungu wao wanaowatesa watu wa Mozambiki hapa tumepakana nao, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni heri wote tupitie hali ngumu, lakini tufanye ukombozi. Kwa kipindi hiko baba zetu ukiwauliza wanakuambia ni kweli walipitia hali ngumu, walifunga mikanda kweli kweli ili Afrika nzima ikomboke. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kilifanya sisi wa Tanzania tusiaminike, wasiweze kuiamini Tanzania kuja kufanya uwekezaji hapa. Kwa hiyo Kenya ilikuwa inaaminika kuanzia mwanzo na wazungu wa magharibi kwenda kufanya uwekezaji. Nyerere aliona ni heri tulale njaa tukiwa watu huru kuliko kushiba tukiwa watumwa. Kwa hiyo alihakikisha kwamba sisi tunakuwa vinara wa kukomboa wengine, lakini pia tunakuwa vinara wa kuondoa vitu vingi sana ambavyo mkoloni anataka tufanye. Sisi jisimamie tufanye wenyewe hata kama tutapitia hali ngumu. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya Tanzania na Kenya. Hiyo ndo kitu kinachofanya Kenya wanakuwa juu kiuchumi, ni kwa sababu yani uchumi wao hakuna mtu ambao alienda kutikisa toka hapo mikononi mwa mkoloni na mpaka walipotoka, kwa sababu nchi yao haikutoka mikononi mwa mkoloni moja kwa moja. Kiongozi wao wa kwanza alikuwa ni kipenzi cha wakoloni, na mpaka leo ukiangalia hata jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda katika siasa za kimataifa huko, katika mambo makubwa ya kimataifa yanavyoendelea, utaona katika majukwaa ya kimataifa Tanzania sisi huwa tunakaa neutral, hatufungamani na upande wowote. Lakini Kenya huwa wanaonyesha kabisa wako upande wa magharibi. Umeona? Tanzania sisi tuko neutral. Kwa hiyo utatuona kukiwa kuna mikutano ya nchi za magharibi tutakwenda. Kukiwa kuna mikutano ya nchi hizi za mashariki, mfano kuna mikutano sijui ya mambo ya BRICS, utatuona tunaenda kwenye mikutano ya BRICS. Kuna mikutano sijui nchi za magharibi tutakwenda, tuko kote kote, kwa sababu sisi hata baada ya kutoka katika system ya ujamaa tuliamua kuwa neutral. Hatukutaka kufungamana na upande wowote. Kitendo cha kuwa neutral kinafanya nchi za magharibi zisiweze kukuamini sana. Nchi za magharibi huwa zinapenda kuwekeza kwa mtu ambaye atajitoa kimasomaso, atakuwa na wao. Unaona? Lakini sisi hiko kitu hatujawahi kukitaka. Tungeweza kuchagua kuwa na sisi upande wa nchi za magharibi ili wafanye uwekezaji, wafanye hiki kile tunachokitaka kifanyike, lakini ina cost kubwa sana upande wao. Cost kubwa ambayo itakupata wewe ni kwamba kuna vitu vingi vya uzalendo hautavifanya. Kwa hiyo pona yetu sisi tukaamua okay, basi bora tukue kitaratibu lakini tuwe neutral. Tusifungamane na upande wote, tusilazimishwe kwenda kuingilia ugomvi wa mtu yoyote. Tuko radhi uchumi wetu ukue taratibu, lakini tusilazimishwe kuingilia ugomvi wa mtu yoyote, wala tusilazimishwe kufanya vitu ambavyo vitaenda kinyume na sisi tunavyotaka. Kwa hiyo haya ndio mambo yanaendelea. Na hapo mfano sasa hivi kuna mambo yanaendelea. Kwa mfano kuna yule General Michael Langley wa Kimarekani, general wa Marekani kitengo cha Afrika, AFRICOM. Kuna maneno aliongea juu ya Ibrahim Traore, wa Afrika wengi hawajayapenda. Lakini juzi wa Afrika walishangazwa kumuona yule general ameenda Kenya na akaisifia sana Kenya. Ni kwa sababu Kenya ndio sehemu salama kwa nchi za magharibi, kutokana na kwamba haikuwahi kutoka mikononi mwa nchi za magharibi. Kwa hiyo vitu vingi wakitaka kuwekeza wanaviwekeza pale. Na ndio maana hata juzi kati, nafikiri mwaka jana au mwaka juzi, Kenya ilichaguliwa kuwa rafiki wa NATO ambaye hayuko NATO. Pengine ni position nchi ya Afrika ya kwanza pengine kuipata hiyo position. Ni kwa sababu wanaiamini sana Kenya, kwa sababu kuanzia rais wao wa kwanza hakuitoa mikononi mwa mkoloni, tofauti na sisi. Kwa hiyo Kenya kutuzidi kiuchumi si kwa sababu Tanzania ni wazembe. Tanzania tuliamua kupambania uhuru wa nchi nyingine, tuliamua kuwa tofauti na sera za mkoloni, tukataka mkoloni aachie makoloni katika nchi mbalimbali ili na wenyewe wapate uhuru. Kwa hiyo ile kitu mkoloni ilimkera, kwa hiyo waliweka beef na sisi. Lakini leo hii hatujutii, kwa sababu tunafurahi kuwa na mkono katika uhuru wa karibu kila nchi hapa Afrika. Kwa wale mnaopenda siasa za kimataifa, huwa nazichambua kwa undani zaidi kwa dakika 20 katika WhatsApp group yangu. Ni 5,000 tu kwa mwezi, unapata hizo audio za kila siku. Namba 0745 86 11 07 0745 86 11 07. 5,000 tu za Kitanzania. Dakika 20 kila siku unapata audio katika group la WhatsApp.